Kabla hatujaanza kufanya maswali ya hii subtopic yetu ya electric field, kitu cha kwanza kabisa ambacho natakiwa tujue kwanza direction ya electric field. Hatuwezi tukasolve maswali ya subtopic yetu ya electric field kama hatujajua direction. Direction ni siku zote ya electric field huwa tunatumia small positive test charge. Huwa tunatumia positive test charge yenyewe ndio huwa inatumika kwenye kushow hiyo direction ya nadiri yako ya electric field yako. Kwa mfano unakuwa na hizi na chaji yako hii hapa. Mfano unakuwa na chaji yako yenyewe ni positive. Yenyewe ni positive. Lakini nataka tujue direction ya hii electric field yangu yenyewe chaji yangu ambayo yenyewe inakuwa na provide electric field, direction yake itakuwa ni wapi? Direction yake itakuwa wapi? Kwa hiyo lazima uwe na chaji yako ambayo yenyewe ndio tunasema ni test charge, ambayo yenyewe mara nyingi sana inakuwa ni positive charge. Yenyewe ndio huwa tunaitumia kwenye kujua direction ambayo inaprovidiwa, direction ya field ambayo inaprovidiwa na hii hapa charge yako. Kwa hiyo ile charge ambayo yenyewe inakuwa inaprovide electric field huwa tunaitaga ni source charge. Huwa tunaita ni source charge. Source charge. Na ile charge yangu ambayo unaitumia katika kudetermine hiyo direction ya source charge au field ambayo yenyewe inakuwa inaprovidiwa na hii hapa inakuwa inaprovidiwa na hii nanilio yako, source charge yako au ndio hiyo charge yako ambayo sasa hivi tumesema source charge yangu yenyewe ni positive, tunasema yenyewe ni test charge. Kwa hiyo test charge yangu mfano hapa inakuwa ni positive. Hii hapa yenyewe inakuwa ndio test charge. Yenyewe huwa ni positive. Small test charge yenyewe inakuwa ni positive. Nikiweka hapa hii positive yangu yenyewe itakuwa in experience electric field. Sasa nataka nijue direction yake. Intensity yake naweza nikaidetermine kwa kutumia ile formula yangu. Sasa hii direction yake itakuwa wapi? Direction ambayo itakuwa ni experience, direction ya field ambayo itakuwa ni experience hii test charge yangu, lakini due to hii source charge itakuwa sasa na kiasi gani. Kwa hiyo tumesema kwamba hii test charge ndio itakupa hiyo direction ya hii hapa source charge, kama hii hapa hii test charge yako ukiwa umeiweka hapa katika hii hapa electric field ambayo inaprovidiwa na hii hapa hii source charge yetu. Kwa hiyo kwa nini tuiweke hapa test charge? Kwa sababu ni ngumu. Kama hii hapa source charge ikiwa yenyewe peke yake ni ngumu sana kuijua tu direction ya electric field yake. Kwa sababu sana sana tutasema kwamba hizi hapa hizi field zangu zenyewe kwa sababu ni positive zenyewe zinakuwa na always huwa zinatoka. Huwa tunasema na nilio zinatoka, electric field huwa zinatoka. Lakini sasa kujua kwamba zinatoka zinaelekea wapi? Lazima tujue tuwe na hii hapa test charge yetu. Test charge ndio itatusaidia kwenye kudetermine hiyo direction ya electric field. Hasa ikiwa along the line. Hasa ikiwa along the line. Mfano kama hizi hapa charge zangu zenyewe zimemeki hii straight line. Kwa ili ujue sasa direction ya electric field ambayo hii test charge yako yenyewe ina experience due to source charge, ndio tunatumia hii positive test charge. Na tumesema kwamba yenyewe direction au force ambayo inakuwa na experience, direction ya force ambayo hii test charge yako inakuwa na experience, ndio inakuwa direction ya electric field yetu ambayo inatokana na hii hapa hii source charge yetu. Kwa hiyo kumbe tunasema kwamba hapa kwa kesi yoyote hapa kwa sababu hii ni positive na hii positive, tunajua hapa kutakuwa na force of repulsion. Tunajua moja kwa moja direction ya hii hapa test charge yangu, force yako, direction ya force yangu itakuwa ni huku. Direction ya force yangu itakuwa ni huku. Kwa hiyo tunasema kwamba direction ya force au motion on a small positive charge ndio inakuwa ni direction ya nini? Ya electric field yangu. Kwa hiyo kumbe vile vile direction ya electric field yangu yenyewe itakuwa nayo ni huku kwenye direction ya nini? Direction ya force yangu. Huku ndio itakuwa direction ya electric field yangu. Direction ya electric field yangu. Vile vile direction ya electric field, mfano source charge yako sasa hivi ikiwa ni source charge ikiwa ni negative, source charge yetu ikiwa ni negative. Kwa hiyo source charge yetu ikiwa negative, tukitaka tujue direction hasa nikiwa na hizo two point charge, mmoja mwenyewe akiwa na act kama ndo source charge, mwingine akiwa na act kama ndo test charge, tunasema huwa tunatumia vile vile
natumia positive charge, hii small positive charge ambayo yenyewe ni test charge, na kwa ni test charge. Kwa hiyo tukiweka hapa tunajua moja kwa moja direction au motion ya hii hapa positive test charge yangu yenyewe itakuwa ni inakuwa ni huku toward hii source charge yangu, kwa sababu hii kunakuwa na force of attraction, kutakuwa na force of attraction. Kwa hiyo kwa sababu ni ya force of attraction, force yangu itakuwa direction yake ni huku. Kwa hiyo vivi tunajua direction ya force ya hii test charge yangu ndio inakuwa ni direction ya electric field ambayo hii test charge yangu ina experience kutokana na hii hapa hii source charge yako. Kwa hiyo kumbe mwisho wa siku itakuwaje? Kumbe electric field yenyewe direction yake nayo itakuwa ni huku. Itakuwa ni huku kutokana na nini? Imeamuliwa na direction ya force ya hii hapa test charge yako. Kwa hiyo hii concept itasaidia kwenye kusolve maswali yetu kwenye maswali yetu kwenye subtopic yetu ya electric field. Na hakuna njia nyingine. Lazima tutumie hii test charge yetu, positive test charge yetu kwenye kudetermine direction ya electric field. Tutakuja kuona kwenye hiyo mifano yetu ya maswali haya ya electric field. Mfano wetu namba moja wa subtopic yetu hii ya electric field anakuambia 2-point charge yenye ambayo ya kwanza yenye na positive 1.5 microcoulomb and nyingine yenye na vivyo na positive 60.0 microcoulomb are placed 0.6 apart along a given axis. Kwa A anakuambia tafuta electric field midway between the charge. B, find the location on axis where electric field is zero. Electric field is zero. Kwa hiyo solution yetu maana kwamba na charge zetu zenyewe zipo katika axis, zipo katika axis ni mstari kwenye hii line, zipo kwenye line ambayo tasema chaji yetu ya kwanza ni hii hapa. Hii ndio chaji yetu ya kwanza. Hii hapa ndio chaji yetu ya pili. Lakini hii ya kwanza yenyewe ni positive 1.5 microcoulomb. Alafu hii ya pili ni positive 0.6 microcoulomb. Kwa hiyo anakuambia utafute electric field. Electric field midway. Kwa hiyo utafute katika midway, katikati ya chaji yangu na lakini wenyewe wapo 0.6 meter apart hizi chaji zangu mbili. Kwa hiyo tunajua kwamba hizi chaji zangu mbili siwezi nika determine, siwezi nikajua hii hapa electric field ambayo ipo midway bila uwepo wa charge. Lazima kuwe na charge. Charge yenyewe experience electric field ndio utaweza kujua intensity ya electric field ambayo itakuwepo hapa katikati. Kwa hiyo charge ambayo tunaitumia ndio hiyo tumesema hapa ni positive, huwa ni positive test charge, small positive test charge ndio ambayo inatumika kwenye kudetermine intensity ya electric field ya electric field ambazo zinaprovidiwa na hizi hapa two source charge zangu mbili hizi hapa. Kwa hiyo tutashumu kwamba hii positive test charge yangu yenyewe inakuwa ipo hapa katikati. Hii ni positive charge yangu. Kwa hiyo kama ikiwa hapa katikati, na maana distance hapa kati ya hiyo positive charge yangu itakuwa ni 0.3 meter na hapa itakuwa ni 0.3 meter. Hii ndio itakuwa ni sawa sana. Hii itakuwa sawa sana distance ya hii positive test charge yangu kutoka katika hii charge yangu ambayo yenyewe ni positive 6 microcoulomb, na vile vile kwa distance ya hii positive test charge yangu kuja hapa katika hii na nilio yangu kuja katika hii charge yangu ya kwanza ambayo ni positive 1.5 microcoulomb, positive 1.5 microcoulomb. Kwa hiyo hizo ndio distance zao. Kwa hiyo lazima tujue sasa magnitude ambayo ana experience magnitude, na vile vile direction ambayo atakuwa na experience huyu test positive test chaji yangu kutoka kwa huyu hapa, na vile vile kutoka kwa huyu chaji yangu huyu hapa ambaye ni positive 6 na huyu ambaye mwenyewe ni 1.5 microcoulomb. Kwa hiyo magnitude tutaweza kudetermine kwa sababu ni kawaida, lakini cha kwanza kabisa lazima tujue na direction. Direction nayo vile vile ni cha muhimu, tujue direction. Kwa hiyo tukichora vizuri tuweze kushow direction.
ili tuweze kuonyesha direction. Direction ya huyu hapa positive charge yangu ambayo ipo midway. Tumesema wenyewe direction ya force ambayo atakuwa na experience huyo positive charge yangu ndio itakuwa direction ya electric field ambayo inaprovidiwa na huyo source charge yangu kwa huyu hapa positive test charge. Vile vile kwa huyu hapa source charge yangu huyu hapa direction ya force ambayo atakuwa na experience huyu charge yangu kutoka katika hii source charge yangu ndio itakuwa ni sasa na direction ya electric field ambayo hiyo na experience kutoka katika huyo source charge yangu. Kwa hiyo kumbe huyu positive charge yangu mwenyewe atakuwa ni sawa na nini? Huyu positive charge yangu direction kutoka kwa huyu hapa kwa sababu huyu ni positive 6 microcoulomb. Tunasema hapa force. Force hapa yenyewe itakuwa ni wapi? Force force hapa kwa huyu kwa sababu ni positive na huyu ni positive, tunasema moja kwa moja huyu atakuwa direction yake ni huku. Huyu positive atakuwa ni. Kwa hiyo kumbe mwisho wa siku direction ya electric field kutokana na huyu hapa hii test charge yangu kutokana na hii hapa source charge yangu ambayo ni positive 6 yenyewe itakuwa ni huku, itakuwa ni the same na direction ya huyu hapa force. Kwa hiyo hii itakuwa ni electric field lakini inatokana na huyu hapa, naweza tukaita ni hii tuite ni E2 ni electric field intensity of electric field direction of intensity electric field ambayo hii positive charge yangu na experience kutokana na hii source charge yangu. Vile vile tukija kwa huyu hapa ambaye mwenyewe ni positive 1.5 microcoulomb. Tunasema hapa huyu atakuwa ni experience force u test charge. Force ambayo atakuwa ni experience hapa ni force of repulsion. Itakuwa ni force of repulsion ambapo wenyewe kwa sababu ni positive na positive ambayo itakuwa na you know, direction ya force itakuwa ni huku. Toward light itakuwa ni huku toward light. Kwa hiyo kwa sababu ni toward light ina maana hii itakuwa ndio direction ya electric field yao. Direction electric field na force kwa huyu positive test charge wangu inakuwa ni the same. Kwa hiyo huku ndio upande wangu ndio itakuwa ni direction ya electric field yangu ambayo yenyewe ni E1 inatokana na hii hapa source charge yangu ambayo ni positive 1.5 microcoulomb. Kwa hiyo ili niweze kujua sasa hapa huyu hapa nini hii positive charge yangu hapa midway ambayo inakuwa ni experience kiasi gani cha electric field, kumbe na wangu nitakuwa inabidi nijue resultant resultant kati ya huyu hapa E1 na E2. Intensity of electric field yenyewe ni vector quantity. Kwa hiyo ambaye itakuwa mkubwa nitatafuta magnitude yake, ambaye itakuwa mkubwa nitamtoa yule mdogo. Kile nitachokipata nitakuwa ndio resultant au ndio hiyo net electric field ambayo huyu hapa atakuwa na experience positive charge yangu ikiwa katikati. Ikiwa katikati hapo ndio itakuwa ni sawa sana electric field hapa katika midway. Kwa hiyo kumbe hii tukianza kutafuta hapa E1 E1 yangu yenyewe itakuwa ni sawa sana nini? Itakuwa ni sawa sana 1 over 4 pi epsilon naught itakuwa ni kwa quantity yangu ya charge ambayo ninaweza nikaita ni Q1 Q1 over distance ambayo tuite distance yetu hapa tunaweza tukaita ni R square ni R square distance ya distance yetu. Kwa hiyo hapo ili nipate E1 hiyo kumbe E1 hapa ilikuwa ni sawa sana nini? E1 yangu kumbe ilikuwa ni sawa sawa na 1 over 4 pi epsilon naught nizidishe kwa charge ambayo ni 1.5 times 10^-6 coulomb kwa sababu kuna ndio kwenye microcoulomb. Nitagawa kwa distance, lakini distance kati ya hii positive test charge yangu itakuwa ni 0.3 lakini itakuwa na yeye itakuwa na square. Kwa hiyo ukikalculate vizuri hapo E1 yetu yenyewe E1 inakuwa ni sawa sana, kitumia calculator inakuwa ni sawa sana 150 ambayo yenyewe ni newton per coulomb. Kwa hiyo vile vile nitakuja kutafuta hapa hii hapa E2 yangu intensity E2 kutokana na chaji yangu ambayo ni hii chaji ya Q2 ambayo ni positive 6 yenyewe na vile vitakuwa ni sawa sana 4 pi epsilon naught Q2 kwa R square ambapo hii itakuwa kumbe E2 yangu itakuwa sawa sana 4 pi epsilon naught tazidisha kwa chaji yangu ambayo yenyewe ni 6 × 10^-6 coulomb kwa square distance ambayo ni 3 meter kinda kwa ni square. Kwa hiyo ukikalkulate vizuri kwa kutumia calculator
hii tu yetu inakuwa ni sasa na laki sita. Sasa na laki sita newtoni pa kulo. Kwa hiyo sasa kumbe ili nipate hapa net electric field, hii net, hii ipate hii net, kumbe ni sasa nichukue hapa hii tu nitoe kwa hii one, ambapo yenyewe itakuwa ni sasa na nini, kumbe ilikuwa ni sasa hii net, kwa ni sasa nichukue hii laki sita nitoe kwa 150, ambayo ni newton per coulomb. Kwa hiyo kikalkulate hapa kumbe inakuwa hii net yetu, hii net yenyewe itakuwa ni sasa na kwa sasa na 450 ni newton per coulomb. Hii ndio inakuwa ni sasa na intensity of electric field, ambayo yenyewe itakuwa on experience hapo midway. Tumedetermine vipi? Tumeweka hapa midway hii positive test charge, positive test charge yetu. Baada sasa nakwambia ufind location, to find location kwenye axis yetu hii ilikuwa ni A. To find location au katika axis yetu where electric field yenyewe itakuwa ni sasa na zero. Kwa hiyo ni sehemu gani ambapo katika hii axis yetu hapa electric field yenyewe itakuwa ni sasa na zero. Kwa vile vile tutaweka hiyo nanili yangu, positive charge yangu katikati ya hiyo charge yangu ya kwanza na ya pili, hizo source charge zangu. Kwa hiyo tukifanyia kwa hapa B, kwa ina maana itakuwa ni hii charge yangu ya kwanza na hii charge yangu ya pili. Kwa hiyo hii itakuwa ndio positive microcoulomb na hii itakuwa ndio microcoulomb 6.0 microcoulomb. Kwa hiyo tunajua hii positive charge yangu tutaiweka somewhere, tuseme ni x. Nikiweka kwenye x kutokea kwa huyu hapa, kutokea kwa huyu hapa tu assume ni x. Sijaiweka midway, tunasema ni x. Nikiweka kwenye kutokea huyu kwa x, nikiashume kama kutoka hapa kwa ni x. Hii positive charge yangu kutokea kwa huyu hapa ni x, distance yake ni x, ambapo ndio electric field inakuwa sasa na zero. Kumbe huko palipobakia penyewe patakuwa ni sasa na nini? Penyewe patakuwa ni sasa na hiyo distance yangu ambayo ni 0.6 itoe kwa x. Hiyo itabakia. Kama hapa x, kama hii positive charge yangu ambayo naweka hapa yenyewe itanipa hiyo net, itanipa net electric field sasa na zero kutokea kwa huyu hapa ambayo distance yake ni x, basi palipobakia itakuwa ni 0.62x, kwa sababu distance ya kutoka hapa, kutoka distance between two charge yenyewe ilikuwa ni sasa na 0.6 meter. Kwa hiyo vile vile tunaona, najua kabisa kwamba ili hapa net force iwe sasa na zero, maana kwamba electric field ambayo ni experience, ambayo tunaona direction yake ilikuwa ni huku, ilikuwa sasa na ambayo ndio hii one, na direction electric field due to hii charge yangu ya pili ambayo ni 6, ambayo tumeita ni kama E2, hapa inabidi iwe sasa na 0. Ikiwa sasa na 0 katika pointi hii hapa, tunasema kwamba hapa neti electric charge itakuwa sasa, neti electric field itakuwa sasa na 0. Kwa hiyo kumbe E1, E2, utoe E1 au E1 yenyewe inabidi iwe sasa na 0. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kumbe E2 inakuwa ni sasa na iko sasa na E1. Kwa hiyo kama E2 ikiwa sasa na E1, kumbe vile vile tunaona kwamba hapa net force ambayo hii test charge yako itakuwa ni experience itakuwa sasa na 0. Na hiyo ndio itakuwa sehemu ambapo electric field yako yenyewe itakuwa ni sasa na 0. Net electric field hapa itakuwa ina experience na hiyo positive test charge yangu itakuwa sasa na 0. Kwa hiyo E2 tupate hapa E2 yangu hapa, au tupate hiyo E2 yangu ambayo ndio hii hapa, ni sasa na nichukue nini? Ni sasa nichukue 1 over 4 pi epsilon naught kwa quantity ya charge yangu ambayo ni 6 times 10 power negative 6 coulomb, tagawa kwa distance, lakini distance hapa itakuwa ni 0.6 to x, lakini inakuwa ina square. Hii itakuwa sasa na nini? Hii itakuwa sasa na 1 4 pi epsilon naught
kwa electric field hiyo ni ambayo hii positive charge yako itakuwa na experience, lakini kwa kesi hapa yetu itakuwa sawa sana hii quantity ya source charge yangu ambayo yenyewe ni 1.5 times 10 to the power negative 6 coulomb. Hii nitagawa kwa distance ambayo ilikuwa ni x, lakini ilikuwa na square yenyewe inakuwa na square. Kwa hiyo tukifanya vizuri hapa, huyu na huyu atakapata cancel, huyu na huyu atakuwa na cancel. Kama huyu na huyu atakuwa na cancel, maana yake itakuwa nini? Hii itakuwa sasa na nini? Nikiweka vizuri itakuwa sasa ni kisharibu na nikisema x square. And tukisema x square au tuseme 0.6, nikiarrange vizuri 0.6 iwe x lakini ina square, itakuwa ikisema ni over x square. Hii itakuwa ni sawa sana nini? Hii itakuwa ni sawa sana ni 7 60 times 10 kwa negative 6 coulomb. Nigawe kwa 1.5 times 10 kwa negative 6 coulomb. Kwa hiyo tukiweka vizuri hii, tukisimplify vizuri, maanake itakuwa sasa na nini? Hii itakuwa sasa na 0.36. Hii tukiweka vizuri itakuwa sasa na 0.36 ambayo yenyewe itakuwa ni utoe 1.2x au plus x square, itakuwa ni over x square. Hii itakuwa sasa na nini? Itakuwa sasa na 4. Yenyewe itakuwa sasa na 4. Kwa hiyo ukiarrange vizuri hapa utapata quadratic equation yako, ambayo quadratic equation yako itakuwa ni sasa na, ukiarrange vizuri itakuwa x plus 1.2 x to 0.3 sita sasa na 0. Kwa ukisolve for x kwenye quadratic yako kwa kutumia quadratic equation, hapo ukisolve for x yenyewe inakuwa sasa na 0.2 meter. Itakuwa ni sasa na 0.2 meter. Hii ndio itakuwa x yako. Kwa hiyo kumbe kutokea hapa 0.2 meter kutokea katika test charge yako mpaka kwenye hii charge yako ya kwanza, tunasema sehemu hii hapa ndio kutakuwa na nini, electric field yako ambayo ndio kwa experience yenye itakuwa sasa sana 0, yenye itakuwa sasa na 0. Net electric field yenyewe itakuwa sasa na 0. Kwa hiyo hii ndio kuhusiana na mfano wetu hapa, solution kuhusiana na mfano wetu namba 1. Usisahau kusubscribe channel hii ya Abdalla Mandelev Tutorial for more update. Vile vile kwenye mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Insta, napatikana kama Abdalla Mandelev.